Rais William Ruto anakabiliwa na nyakati ngumu kulingana na mtazamo wa Mkenya maarufu Willy Mutunga aliyekuwa jaji mkuu hapa nchini Kenya. Mutunga ameonyesha kutoridhishwa na uongozi wa Ruto pamoja na jinsi serikali yake inavyoendesha masuala ya kitaifa. Kwa mujibu wa Mutunga, Kenya ipo kwenye njia ya mapinduzi dhidi ya Ruto na serikali yake kutokana na sera ambazo zinarejelea uongozi wa zamani wa Rais Daniel Arap Moi. Mutunga anaamini kuwa sera hizi za kurudi nyuma zimfaidi mwananchi wa kawaida na badala yake zinajenga mazingira ya ukandamizaji, unyonyaji na udhibiti wa nje ambao unahujumu uhuru wa taifa. Anadai kuwa Ruto ameshindwa kutekeleza kikamilifu katiba ya mwaka 2010, jambo ambalo linaongeza hali ya ukosefu wa haki huku uingiliaji wa kigeni ukiendelea kuathiri uhuru wa Mkenya. Kulingana na utabiri wa Mutunga, mapinduzi haya yatakuja na kuleta viongozi wapya ambao watasimamia nchi kwa maadili mema na kuendeleza mabadiliko ya kimsingi. Hata hivyo, anasisitiza kuwa viongozi hao watatokea kutoka kwa harakati za kupinga ukoloni mamboleo na utawala wa kikabila wa kibepari ambao umekuwa udhibiti nchini Kenya. Mutunga ameweka wazi kuwa kwa sasa taifa la Kenya limekumbwa na hali ya unyonyaji wa kiuchumi na kisiasa, akitaja uongozi wa sasa kama watumwa wa mabwana waliowekwa madarakani na mawakala wa ubepari wa kigeni. Hali hii inafanana na kipindi cha utawala wa Moi ambapo taifa lilishuhudia ukandamizaji mkubwa na kuingiliwa na nguvu za kigeni kwa kiwango kikubwa. Anasema kuwa tabaka la watawala wa sasa linajaribu kuhakikisha utabiri wa Moi kuhusu utawala wa miaka 100 wa chama cha KANU unatimia. Hata hivyo, Mutunga anaamini kuwa mwamko wa kisiasa unakuja ambao utaleta viongozi wapya kwenye ama wenye nia ya kupinga unyonyaji wa kibepari na kuupigania haki za wananchi. Utabiri huu wa Mutunga unakuja siku chache tu baada ya Kabando wa Kabando aliyekuwa mbunge wa Mkurueni kutoa utabiri sawa. Kabando naye alionyesha kuwa Ruto anakabiliwa na changamoto kubwa za kisiasa na kwamba upinzani dhidi ya Rais William Ruto na serikali yake unazidi kuongezeka. Akasema kuwa mapinduzi ya kidemokrasia ya taifa yatatokea ambapo viongozi wanaopinga ubeberu na utawala wa kikabila watasimama na kuchukua nafasi ya uongozi wa sasa. Kwa Mutunga, mapinduzi haya hayakwepeki na ni matokeo ya moja kwa moja ya sera ambazo hazizingatii maslahi ya Wakenya wa kawaida. Anaamini kuwa njia pekee ya kuleta mabadiliko ya kweli ni kupitia uongozi mbadala ambao utaweka mbele haki, usawa na maendeleo kwa wote. Na ikiwa wewe ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe kwa channel yetu ya MTN Media. Gonga hiyo kengele ili upate alerts kila tunapoweka video mpya. Ikiwa unapenda masuala ya kisiasa, bila shaka hapa ni nyumbani.